Wanafunzi wote hamjambo, ningetaka kuwakaribisha katika kipindi hiki. Mimi ni mwalimu wenu, Bi Helen Mwangi. Ningetaka kuwakaribisha nyinyi wote, tuwe tumejitayarisha kusoma pamoja ili tuwasaidie. Katika kipindi hiki, ningetaka sisi wote tuchukue kalamu na karatasi, napatia nafasi, kalamu na karatasi ama kalamu na kitabu chako ili twende sambamba. Na pale juu tuandike kile ambacho tunasoma. Mada yetu ya leo ni sarufi, lakini tutaangalia vivumishi vya idadi. Andika hivyo. Vivumishi vya idadi. Kwanza kabisa tujiulize kivumishi ni nini? Kivumishi ni neno ambalo huzungumzia juu ya nomino. Katika vipindi vingine vya hapo awali, nimekuwa nikiangalia nomino tofauti tofauti. Sasa nitaangalia vivumishi vya idadi. Kivumishi nimesema ni neno ambalo huzungumzia juu ya nomino. Tuandike pamoja. Juu ya nomino. Nomino ni zipi? Nomino, tulisema kuhusu nomino za kawaida ambazo tunazipata katika ngeli zote. Vile vitu tunapata vya kawaida, mtoto, kalamu, radio, rununu, hizo zote tunaziita nomino za kawaida. Sasa tukiangalia vivumishi, tunaangalia vivumishi vya idadi. Idadi inakwambia hiyo ni nambari. Idadi inamaanisha nambari. Kuna aina nyingi za vivumishi vya idadi. Tutaanza na ya kwanza ambayo uandike inaitwa nomino, vivumishi vya idadi kamili. Vivumishi vya idadi kamili. Kila mtu aandike hivyo. Vivumishi vya idadi kamili. Tunajiuliza vivumishi vya idadi kamili ni nini? Vivumishi vya idadi kamili ni maneno ambayo yatakupatia idadi kamili. Idadi kamili. Tuseme tuna nambari moja. Moja. Mbili. Tatu. Nne na kadhalika. Hizo zinatuambia nambari kamili, idadi kamili. Kwa mfano, nitasema hapa mtu mmoja, mtu. Mtu mmoja alikuja kwetu. Mtu mmoja alikuja kwetu. Mtu mmoja alikuja kwetu. Si watu wengi. Ni mtu mmoja. Mtu mmoja. Mtu mmoja. Pale tuna ile sentensi inatupatia kivumishi. Inatupatia kivumishi cha idadi mmoja. Kivumishi cha idadi mmoja. Pale. Upigie mstari pale. Kivumishi cha idadi. Kivumishi cha idadi pale. Mmoja. Upigie mstari. Si watu wengi. Ni mmoja. Mmoja ndiye alikuja kwetu. Mtu mmoja. Mmoja ni vivumishi vya idadi kamili. Miti mitano. Andika hivyo. Miti mitano. Ilikatwa. Miti mitano ilikatwa. Tukisema miti mitano ilikatwa, pia pale tutaangalia ni nini tunasema. Miti mitano ilikatwa. Hiyo miti mitano ni kamili.
ni miti mitano, ni kamili, miti mitano, pigia mstari pale. Miti mitano ilikatwa. Miti mitano ilikatwa. Moja, mitano, hivyo tunaviita vivumishi vya idadi kamili. Vivumishi vya idadi kamili. Kila mwanafunzi aelewe hivyo. Kuna nambari ambazo hazibadiliki. Nambari ambazo hazibadiliki. Nambari ambazo ni sugu, hazibadiliki. Kama gani? Tukisema sita. Sita. Tisa. Saba. Kumi. Nambari hizi hazibadiliki. Mfano wa sentensi ni nini? Mfano wa sentensi. Magari saba magari. Magari saba yaliegeshwa. Magari saba yaliegeshwa. Magari saba yaliegeshwa. Ile ambayo tumetumia pale ni nini? Ile tumetumia pale ni saba ambayo haiegeshwi. Ndio hiyo. Haibadiliki. Magari saba. Hatuwezi sema magari masaba. Tunasema magari saba. Katika sentensi zetu, vivumishi vya idadi. Tumesema moja, mbili, tatu, nne. Tukienda sita, sita, saba, sita, tisa, saba, kumi. Hazibadiliki. Tunaweza kuandika sentensi nyingine. Matunda kumi yalioza. Matunda kumi yalioza. Matunda kumi yalioza. Yale matunda kumi, kivumishi cha idadi ni kipi? Kivumishi cha idadi pale ni kumi. Kivumishi cha idadi pale ni kumi. Nadhani kila mwanafunzi ameelewa. Umeelewa ni nini? Vivumishi vya idadi kamili. Kamili, tunamaanisha kamili. Hakuna kitu kingine, ni kamili. Hiyo nambari ni kamili. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Tukasema nambari ambazo hazibadiliki ni sita, tisa, saba, kumi. Tutaendelea mbele kuangalia vivumishi vya idadi ambavyo vivumishi vya idadi ambavyo ni vya orodha. Vivumishi vya idadi vya orodha. Tuandike pamoja. Vivumishi vya idadi vivumishi vya idadi ambavyo ni vya orodha. Vya orodha. Orodha au nafasi. Vivumishi vya idadi vya orodha au nafasi. Tunamaanisha nini? Ukisema vivumishi hivi vya idadi, unachukua nafasi. Nafasi. Ile kile kitu kiko ama ile nomino unazungumzia ya kawaida iko. Tuseme mti wa kwanza ulikatwa. Mti. Andika hivyo. Mti wa kwanza. Mti wa kwanza ulikatwa. Mti wa kwanza ulikatwa. Palikuwa na miti mingi. Mti, palikuwa na miti mingi. Miti mingi. Palikuwa na miti mingi. Hapa kuna mti. Kuna mti huo ni wa kwanza. Kuna mti mwingine hapo. Kuna miti mingi.
ambayo yuko hapo. Lakini ule mti ulikatwa ni mti huu wa kwanza. Mti wa kwanza ndio ulikatwa, huu ndio ulikatwa. Si miti yote. Ni mti wa kwanza. Mti wa kwanza ulikatwa. Huu mti wa kwanza ambao tunaona hapa, huo ndio ulikatwa. Mti wa nne. Mti wa nne. Una matawi. Una matawi. Mti wa nne una matawi. Nataka tuangalie mti wa nne. Huu mti wa nne. Hii miti mingine yote iko. Lakini mti wa nne tunaambiwa kwamba una nini? Una matawi. Mti wa nne una matawi. Hii miti yote iko. Lakini mti wa nne ndio uko na nini? Una matawi. Mti wa nne una matawi. Huu mti ndio tunasema wa nne. Huo mti wa nne una matawi. Huu ni mti wa kwanza. Huu ni mti wa pili. Huu ni mti wa tatu. Na huu ni mti wa nne. Mti wa nne. Mti wa nne una matawi. Unaelewa ile orodha? Vivumishi vya idadi vya orodha. Ile orodha ya kwanza ya pili. Tumesema mti wa kwanza ulikatwa. Huo mti wa kwanza ndio tunaona umekatwa huu. Lakini sentensi ya pili, mti wa nne una matawi. Ule mti wa nne una matawi. Ni vizuri uelewe mti wa nne una matawi. Na kivumishi cha idadi cha orodha pale ni nini? Ni nne. Nafikiria tunaelewa. Tutaenda nyingine ambayo ni vivumishi vya idadi isiyodhihirika. Vivumishi vya idadi isiyodhihirika. Andika hivyo. Vivumishi vya idadi isiyodhihirika. Isiyodhihirika. Vivumishi vya idadi isiyodhihirika. Uelewi ni idadi ya aina gani? Uelewi ni ngapi? Tunatumia maneno kama nini? Haba, chache, kidogo, unaona makosa, kidogo, haba, chache, kidogo, unaweza tumia nyingi na kadhalika. Kwa mfano katika sentensi, chakula haba kilipatikana. Chakula haba, tuandike hiyo sentensi. Chakula haba kilipatikana. Chakula haba kilipatikana. Chakula kidogo tu haba. Hiyo ni sentensi ya kwanza. Miswaki michache ilinunuliwa. Tuandike hiyo sentensi. Miswaki michache. Michacha. Mimi nimeandika michacha. Michache ilinunuliwa. Miswaki michache ilinunuliwa. Mafuta mengi yalimwagika. Mafuta mengi. Mafuta. Mafuta mengi yalimwagika. Tupigie mstari. Tupigie mstari. Vivumishi vya idadi isiyodhihirika.
Vurumishi vya idadi isiyodhihirika. Katika sentensi yetu ya kwanza, tutachukua nini? Chakula haba kilipatikana. Tupigie mstari pamoja. Haba. Miswaki michache ilinunuliwa. Tupigie mstari michache. Mafuta mengi yalimwagika. Tupigie mstari mengi. Hapo tumeelewa kwamba hivyo ni vivumishi vya idadi isiyodhihirika. Na ninaelewa kwamba umeelewa. Tumekuwa tukiangalia vivumishi vya idadi. Tukasema kivumishi ni neno ambacho huelezea juu ya nomino. Tukasema vivumishi vya idadi kamili huelezea hasa idadi yenyewe. Tukatoka hapo, tukaenda vivumishi vya idadi ya orodha ama nafasi, na tukaangalia nafasi ile kitu ambacho kiko. Ya tatu ni vivumishi vya idadi isiyodhihirika ambayo tumesema haieleweki ni ngapi. Hatuwezi kuhesabu tukasema ni ngapi. Hadi wakati ujao, nawatakia kila laheri. Tuonane.